Sema tu bro, pesa uliokota. Sema tu pesa uliokota. Be genuine. At least, unajua karibu uliwe bro. Be genuine. Uliniokoa. Yeah, sisi ndio tulimuokoa. Nini wewe ndio ulimsaidia? Eh, nilimwambia. Kuleka na TV. Nataka tuambie Jalaza ajue. Jalaza kuje. Hapana, sasa Jalaza hawezi kuja kaja kujua ajue mtu aliachia pesa. Don't complain. Don't complain. I'm a man from Nyakazi. Eh. Don't complain. Ulipewa pesa ngapi? Pesa ngapi? Ah, ulishika pesa ngapi? Juu hakuna najua sasa hivi una kitu. Wewe ni kuambia. Ni mambo. No, yeye kwa zita. Sasa ni mambo. Lakini wewe hiyo pesa. Jalaza alimwoa, alipea 10,000. Eh. Nikakonya hayote. Yote kabisa 10,000. Na anamwarafiki yangu. Umeenda kwa wewe pombe. Sina wafazi kama wewe. Una aliyokuwa na pesa ya lazima alirusha. Na amerudi dai. Niko kama chai. Sunge tugawe hata kidogo. Ah, hatuwezi gawe nyinyi kwa sababu unanipiga. Ah.